Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu, Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke, aliwaumba. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani, na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. So God created man in his own image, in the image of God created he male and female created he them. And God blessed them, and God said unto them, be fruitful and multiply and replenish the earth and subdue it, and have dominion over the fish of the sea and over the fowl of the air and over every living thing that moveth upon the earth. Anasema, God says, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. It says God created man in his image. Kwa mfano wa Mungu. In the image of God. Aliumba mwanamume na mwanamke. Created him male and female. Aliwaumba. He created them. Mungu akawabarikia. God blessed them. Mungu akawaambia, and God told them, zaeni mkaongezeke. Be fruitful and multiply. Mkaijaze nchi. Replenish the earth. Na kuitiisha. And subdue it. Tawaleni samaki wa baharini. Have dominion over the fish of the sea. Na ndege wote wa angani. And over the fowls of the air. Na wanyama wote wa duniani. And over every living thing. Na kila chenye kutambaa. Every living thing. Kiendacho juu ya nchi. That moveth upon the earth. Sasa Mungu alimuumba mwanadamu. Now God created a human being. Siku ya sita. Sixth day. Vitu vyote vilitangulia. All preceded being lakini created. Siku ya sita, but sixth day, akamumba mwanadamu, he created a human being kwa mfano wake, in his likeness na sura yake, and his image. Wakatawale, they rule vitu vile, all the creatures alivyotangulia kuviumba, that he preceded creating. Ndio maana akambarikia, that's why he blessed him, yule mwanadamu, the human being. Atawale, to rule. Amembariki, he has blessed him. Tena akampa na utawala. And again gave him the rulership. Atawale kila kitu kilichotangulia. To rule everything under the sun. Sasa unapoenda kuoa. Now whenever you are marrying. Usiwaze kule ndani. Don't think in you. Mimi nilikuwa peke yangu. I used to be alone. Tena nilikuwa nikasumbuka. I used to suffer. Na sasa tunaenda kuwa wawili. Tunaenda kuwa wawili. Now we are going to be two. Hivi itakuwaje? I don't know how will it be. Mawazo hayo si yako. Such a thoughts are not yours. Nilikuwa nitegemea letu ni kwetu. I used to be dependent on in our home. Sasa sijui kule nienda kwa vitu. I don't know where I'm going, how will it be? Wazo hilo lisiweko. That thought should never be there in you. Kwa sababu because sasa unaenda kwako kuunganishwa. You are going to be joined. Kuwa mwili mmoja. To be one body. Chochote mtakachotaka kukifanya. Anything you want to do kitakuwa ni chenu nyinyi. Shall be among you two. Na Mungu atakuwa pamoja na nyinyi. And God will be together with you. Maana ahadi ya Mungu. Because the promise of God. Alisema, he said, wala neither hata kupungikia kabisa, will he forsake you, wala hata kuacha kabisa, no leave you, popote pale, wherever it is, chochote mnachotaka kufanya, anything you want to do, Mungu yuko pamoja nanyi, God is together with you, atawalinda, he'll secure you, kwa maombi, by the prayer, ya mtumishi wa Mungu, by the presence of the Lord, yeye atawalinda, he'll secure you, atawaongoza, he'll lead you forth, atawafanikisha, he'll prosper you, kwa kila mnachokitaka, in anything you want, hata waacha hivi, he won't leave you that way.